السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا بما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. إخوة الإيمان، بعد يكم شكور الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نأماني متميت محمد صلى الله عليه وسلم، تنمشكور الله سبحانه وتعالى كتوزيشتنا ككتانا كتك محاضرات يا رمضان كتك موزم تكوفه أمباو، wengine wako katika tarehe tatu, wengine wako katika tarehe mbili. Hapana budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuweza tena kupata musimu wa khairi, musimu ambao una fadhila nyingi na khairati mbalimbali, musimu ambao kwamba wanadamu ونبata فائدة كتك دروس ومحاضرات بلي بلي تلاوة القرآن. لازم ترجيش شكراني كوا الله سبحانه وتعالى. نوينجي ولتماني كوا تيكوتتين نهوك وكيوم بدوا اللهم بلغنا رمضان، لكن الله سبحانه وتعالى أكاو نوينجي كوا تشاقوا وسويبو كتك موزي mtukufu Ramadhani katika mwaka huu, mwaka wa 1445. Ikhwata al-iman, unwani ambayo nimechagua katika mwaka huu ni unwani ambayo kwamba inahusiana na aqidatu tawhid. Siku za nyuma tumejaliwa kuzungumza masailu fiqhiya na mashaykhi mbalimbali kwa unwani ambazo wanazikusudia، lakini kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ameniwezesha nichague unwani kama hii aqidatu tawhid hiya da'watu al-anbiya alayhim as-salatu was-salam. Aqida ya tawhid ndio da'wa waliokuja nayo mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na muqaddima wa muhadhara kama huu wa aqida، tunatanguliza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu An-Nahl
aya 36 Allah anatueleza ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فصيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين مقدمة هو آية الله سبحانه وتعالى unathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mitume wote ambao amewatumiliza kwa wanadamu aliwaamrisha neno moja muhimu sana ani'budullaha wa mabudu Allah subhanahu wa ta'ala wajtanibu at-taghut na wajepushe na shetani hilo tu ambalo mitume kwa miaka waliojaliwa kuishi Nuhu alayhi salam kwa miaka yake 950 katika da'wa analingania hili neno tu ani'budullaha wajtanibu at-taghut mabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na mujepushe na shaitan na yale yote ambayo kwamba inaingia maana at-taghut akiwa kiongozi ni shaitani mwenyewe kati ya hao ambao kwamba wanapewa da'wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaongoa wakawa ni waongofu na kuna wengine ule ubovu na ubatili ulikuwa ndio wenye kuwateka watu kama wale wakawa ni wenye kuhasirika kwa da'wa ambayo kwamba mitume wanalingania Kuna wale ambao kwamba walipata uongofu na kuna wale ambao hawakupata uongofu bali ubatili au ubovu ndio uliowatawala. Kwa mukaddima kama huu ikhwata al-iman wa aya Allah subhanahu wa ta'ala tunafungua mabhathi yetu ya kwanza katika muhadhara huu aqidatu at-tauhid hiya da'watu al-anbiya'i alayhim as-salatu was-salam. Aqida ya tauhid ndio da'wa walokuja nayo mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini nimependa kuchagua unwani kama hii? Ikiwa haitotangulizwa da'wa ya tauhid katika mihadharat ya ilmiya au durus ilmiya itakuwa tumeacha mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima katika mihadhara yetu kupatikane ad-da'watu ila tauhid. لأن الله سبحانه وتعالى كسبب الله ndilo aliloanzia nalo kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam mpaka mjumbe wa mwisho mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na katika mabhathi hii tunazungumzia bidayatu dhuhur aqidati at-tauhid ilianzia wapi hii aqidatu at-tauhid ilianza katika zama za juzi mashaikh wajuzi wakitufundisha fannu tauhid aqidatu tauhid la haikuanzia hapo ilianzia kutoka kwa baba yetu Adam Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha umbile lile la baba yetu lilitayarishwa tayari katika aqidatu tauhid tazama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza katika Qur'ani suratul Rum aya 3 aya 30 fa aqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha kwamba umbile hili la baba yetu Adam na umbile la mwanadamu ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitayarisha ala asasi tauhid ala millati abina Ibrahim alayhi salam millat al-islam umbile ambalo kwamba tayari liko kukubali yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umbile ambalo liko tayari kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala الامام ابن كثير رحمه الله انتوئلهذا انapo tafsiri hii ni aya fa aqim wajhaka lid-din
anasema saddid wajhaka, elekeza uso wako, wastamir ala alladhi sharaahu Allahu lak, endelea na lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuwekea sheria. Nalo ni jambo gani? Min alhanifiyati millata Ibrahim, milla ilo mizuri, hanifan muslima, milla ya Kiislamu, mila ambayo tayari ina maumbile la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, la tabdila li khalqillah. Ibn Abbas na vile vile Mujahid wa Sa'id ibn Jubair wanapotafsiri lineno la tabdila li khalqillah, wakasema la tabdila li dinillah, hakuna mabadiliko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fitra ambayo Mwenyezi Mungu fatara nnasa alaiha, amewaumbia tayari, amewatayarisha wanadamu tayari juu ya umbile hilo la kukubali khairi, la kukubali la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na dalili ya pili inayotilia nguvu hili kwamba wanadamu tayari walikubali, min abina Adam, kutoka kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, kwamba wanadamu walikubali tayari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola wetu mlezi, ndiye anastahiki kuabudiwa, ni aya iliyoko katika suratul A'raf aya 23. Allah anasema qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Huyu ni baba yetu Adam na mama yetu Hawa, wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu, bil akli min ash-shajara, kula ule mti ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, amewakataza alipomwambia wala taqraba hadhihi ash-shajara, wakawa ni wenye kula, lakini wakatambua hakuna mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anastahiki kuabudiwa, ndiye anastahiki kusamehe. Ndio wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe kwa makosa haya ya kula mti ambao kwamba walikuwa wamekatazwa. Wa hadhihi hiya alkalimat allati talaqaha Adam min rabbihi, haya ndio maneno ambayo Adam ameyapata kutoka kwa Mola wake akiomba, wa illam taghfir lana watarhamna, ikiwa hutotusamehe ya Rabb na kuturehemu, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wamekhasirika. Faqauluhu rabbana zalamna anfusana, mola wetu mlezi, huyu ni Adam baba yetu na ummuna Hawa wanakubali kwamba Allah ndiye mola wetu mlezi, mola wetu ndiye anastahili kuabudiwa, Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa kusamehe, Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa kurehemu. Wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasame makosa haya ambayo wameyatenda. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amitaja katika suratul A'raf aya ya 172 paka 173, yathibitisha ushahidi wa wanadamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola mlezi. Qala Allahu Ta'ala وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا. الله سبحانه وتعالى anatueleza wakati alipowaumba wanadamu wakiwa tayari katika migongo ya wazazi wao, min dhuhuri, na maana mbegu ambazo ziko tayari, min dhahari ibn Adam ambao ni insan, na vile katika sul wa taraib Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwauliza hawa tayari. Ina maana Adam alayhi salam kilioko mgongoni kwake, wewe baba kilichoko mgongoni kwako, wewe mtoto ambao utakuja kuingia katika marhala ziwaji, kwamba wewe tayari utaka kuzaa, viliomo katika mgongo wako tayari vishaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vishatoa ushahidi Mwenyezi Mungu alipowauliza, alastu bi rabbikum, kwani mimi si mola wenu? Walijibu vipi? Qalu bala shahidna,
Kwani ya Rabb, tumeshuhudia, tumekubali kwamba wewe ni Mola wetu mlezi, tumekubali kwamba wewe ndio unastahiki kuabudiwa. Sasa shikanisha hapo, ni viumbe vilioko katika mgongoni na Mwenyezi Mungu anavitoa katika fitra salima. Faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratullahi allati fatara an-nasa alayha. Viumbe viko mgongoni vinatoka vishakubali kwamba Allah ndio anastahili kuabudiwa, Allah ndiye Mola mlezi. Kwa hivyo la tabdila li khalqillah. Sasa ni yapi haya yanayokuja baadaye? Ikiwa tayari tumetoka katika fitra salima, tunakubali aqida at-tauhid, an la ilaha illa Allah, kwa hapana mola apasaye kuabudiwa ila kwa isipokuwa yeye, apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Rabbul Alamin, ndiye Mola mlezi wa viumbe vyote, na yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, na yeye ndiye amesifika na sifa njema, na katika sifa hizi vile vile anastahiki kuabudiwa, kwa sababu aqida at-tauhid ibara katika maelezo ya tafsiri yake na maana yake ni kukubali an la ilaha illa Allah. Tunaposema ifraduhu bil ibada ni sehemu moja katika ibada. Sehemu ya pili ni kukubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Khaliq, ndiye Mudabbir, ndiye Razik, na zote zina alaka na ibada. Na kukubali kwamba Mwenyezi Mungu amesifika na asma na sifa njema na majina mazuri, anastahiki kuabudiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amechanganya maana hizi tatu katika aya mbalimbali. Anaposema la ilaha illa ana fa'budun. Hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki. Na Mwenyezi Mungu anasema hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi, fa'budun. Muniabudu. Hii ni katika la ilaha. Rabbi wa rabbukum fa'budu. Musa akiwaambia Mola wangu ndiye yule yule Mola wenu mlezi, fa'budu. Muabudu. Wa fil asma'i wa sifat khaliqu kulli shay'in fa'budu. Muumba wa kila kitu. Fal khaliq fi ar-rububiyya wa fi al-asma'i was-sifati al-khaliq ismuhu. Na vile vile tumepata katika ibada uluhiyya, zote ni ibada. Kwa hivyo utapata tauhid kwa maana yake, kwa sehemu zake zote zinatuleta katika ibadatullahi wahda, kumabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawatoza ushahidi hawa wanadamu wakakubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola mlezi, anastahiki kuabudiwa. Mwenyezi Mungu akawaambia antaqulu yawmal qiyama, musije mukabadilika, musije mukabadilisha msimamo huo au hilo jawabu mlolijibu kwamba ni kweli wewe ndiye Mola wetu mlezi, musije mukabadilika siku ya kiyama mukasema tumekuwa tumeghafilika, hatukumbuki tena ahadi tulioichukua na yale ambayo tuliokubali. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema au taqulu innama ashraka abauna min qab. Lao sisi sikosa letu, ni wazee wetu ndio walikuwa washirikina, na sisi ni vijana tulozalika na wao, hatuna budi tufuate nyayo zao. Musije mukasema hayo. Mwenyezi Mungu akafunga milango miwili hii ya udhur. Udhur wa kwanza, musije mukadai mmeghafilika. Udhuru wa pili, musije mukatoa ushahidi kwamba wazazi wenu ndio walikuwa wapotovu na ninyi mukafuata nyayo zao. Hakuna udhuru kama huo. Ushahidi ushaandikwa, mumekubali kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, na mumekubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola mlezi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha katika aya hizi ambazo tunazisoma kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ametayarisha umbile la mwanadamu kukubali aqida at-tauhid, aqida ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yote, kwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye, kwa hakuna mwingine muumbaji isipokuwa ni yeye, hakuna mwenye majina mazuri na sifa zilizokamilika isipokuwa ni yeye. Tayari mwanadamu ametayarishwa kukubali aqida kama hii katika umbile ambalo anatoka nalo baada ya kuzaliwa. Ndio pale anaambiwa fa aqim wajhaka lid-dini hanifa,
elekeza uso wako kwa dini ya kisawasawa, dini ilionyoka, dini ala millati abina Ibrahima hanifa muslima, usielekeze kwingine. Lakini huko kwingine ni kwapi, ikhwatal iman? Wanadamu kama alivyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada Mwenyezi Mungu ashamtayarisha mwanadamu katika umbile la kukubali tauhid, mwanadamu anachukua nafasi yake akiongozwa na shetani kuanza kuharibu umbile kama lile. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashaeleza katika hadithi mbalimbali. Moja katika hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika umbile hili ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja, umbile lililosalimika, umbile ambalo la kubali khairi, umbile ambalo la kataki la shari, limetoka likiwa salama salimini. Ndio pale wakauliza wenye kuuliza, hata baba akiwa ni Mkristo si Muislamu, anapozaa mtoto ule mdogo pia na yeye yuko katika hali ya Ukristo? La, hako katika hali ya Ukristo, uko katika fitra salima mpaka wakati ule sasa baba aanze kumvuta kule anapotaka, kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, fa abawahu yuhawidani, wazazi wake wawili, baba au mama, ndio wanamvuta sasa kumleta upande wa Yahudi, au yunasiranihi, au wamvute wamlete upande wa Kinaswara, au yumajisanihi, ama wamvute upande wa Kimajus wenye kuabudu jua na moto. Kwa utapata hiyo ni daur ya wazazi wawili, ndio wanaharibu umbile la mtoto huyu ambaye amezaliwa katika fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Wazazi hawa ndio wanachukua nafasi, mbali na bia ile environment ambayo mtoto anaikulia anavyoishi, pia inachangia kuweza kumvuta mtoto kama ule, kumtoa katika fitra salima, umbile zuri, umbile ambalo lishatayarishwa kukubali khairi na kukataa kila shari, waanze kumvuta mtoto kama ule na kumharibu. Na pengine mzee au baba au mama ametumia juhudi yake katika da'wa, amemaliza maneno yake kama alivyomaliza Nuhu alayhi salam, kulingania kwa siri, kulingania kwa jahiri, mwishowe mtoto kama ule akipewa da'wa ya video visikioni, hata kitena kusikiza da'wa ya wazazi, juhudi imefanyika. Lakini wazazi wale wamejitahidi kumvuta kuja katika njia ya sawa, lakini bia, urafiki mbaya, environment ambayo watoto wetu wanakulia si mzuri, ikamvuta mtoto kama ule akawa ni mwenye kubadilika. Lakini mafundisho ya hadithi ya Mtume ni yale yale yaliokuja katika Qur'ani, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kilichotoka, kila kilichozaliwa kimezaliwa katika hali nzuri kabisa, umbile zuri kabisa, ambalo liko tayari kuchukua kila khairi. Kwa hivyo ni kupewa khairi kutoka utotoni mpaka ukubwani, kwa sababu walikubali kabla hawajatoka. Alastu bi rabbikum, qalu bala, walijibu kutoka kule mgongoni, kabla hawajakuja walikubali. Kwa hivyo wanakuja wakiwa wamekubali kwamba kuna Allah, wanakuja wakiwa tayari wanajua kuna Allah anastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo ni kupeleka da'wa pole pole na kumlingania mtoto kama ule kubaki katika umbile lile lile salama. Usimzoeshe mambo ambayo kwamba baadaye atakuja kumharibu katika akida yake hii ambayo ametoka nayo. Ikhwatal iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama hii anatueleza kwamba umbile hili limesalimika, mtoto ametoka hali akiwa salama, umbile zuri, halina illa, linakubali mazuri. Mtume akapiga mfano akasema, kamathalil bahima tuntajul bahimata hal tara fiha jadaa, mfano wake ni mfano wa mnyama, ng'ombe, mbuzi, ngamia, anapozaa uzaa yule yule mnyama, ngamia atamzaa ngamia na ng'ombe atamzaa ngamia,
hakuna ila yoyote katika mnyama kama ule. Amezaliwa akiwa amesalimika, yuko sawa kabisa. Haya ambayo yanokuja baada yake, mnyama akabadilika, akavunjika miguu, akawa na aibu, akawa kipofu, hayo yameletwa na masurufati ya ule mchungaji. Lakini mtume anasema amezaliwa akiwa salama, hutoona kuna kasoro. Hal tara fiha jadaa, mtume anasema unaona aibu yoyote? Lakini kwa kuwa huna mazingira mazuri ya kumweka ule mnyama, mara umevunjika miguu, mara wenye kupigana pembe wamepigana wakawa ni tena kuwa ni wavipofu, haya yameletwa na masurufu ya ule mchungaji. Na mtoto wako unapomwona amevunjika mguu, hata kitena millata abina Ibrahim, hata kitena hii mila ya Kiislamu, jitazame wewe kwanza baba, wewe ndio uliochangia kumvuta katika hali hiyo, kwa sababu wewe ndio taksiri yako ambayo utakuwa umeileta katika kumlea kwako, au ni taksiri nyingine ambayo inamvuta huyu mtoto kuharibika, mtaa, marafiki wabaya, uura naye, enda sehemu nyingine, kwa sababu wewe unatakiwa umlinde abakie katika umbile lile lile la aqida at-tauhid. Kwa hivyo ikhwat al-iman, katika mabhathi hii yetu ya kwanza tunazungumza bidayatu dhuhuri aqidati at-tauhid. Hii aqidatu at-tauhid ilianzia wapi? Ilianza katika zama zetu za mwisho za mashaikh kulingania tauhid? La, ilianzia kuanzia baba yetu Adam na mitume mbalimbali na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutakuja kueleza katika muhadhara wa pili da'wa ya mitume kwa dalili mbalimbali za Qur'an, kwa wote wanalingania tauhidullah. Sote tumpokeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa kwa umma wake, Isa kwa umma wake, Nuh kwa umma wake, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile vile kwa umma wake. Wote wanalingania ad-da'watu ila at-tauhid. Na kudhihiri imedhihiri kwa baba yetu Adam kwa mujibu wa aya ambayo tumeanzia nayo, fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratullahi allati fatara an-nasa alayha. Tukianza fitara an-nasa, ilianza nani kuumba? Baba yetu Adam na mama yetu Hawa alayhi as-salam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi nyingine, na hadithi hii ameitemka katika khutba yake ya Jumaa, mtume akisema: ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum, hakika Allah amenamrisha mimi niwafunze, niwafundishe yale ambayo hamuyajui, na mambo hayo ni yale ambayo amenifundisha mimi leo. Mtume akasema: kullu mali nahaltuhu abdan halalun wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum wa innahum atathum ash-shayatin fajtalathum an dinihim wa harramat alayhim ma ahlaltu lahum wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana. Ni hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mtume, nimeamrishwa niwafunze na kuwafundisha yale ambayo hamuyajui, na haya leo nimefunzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza mtume akabainisha, anasema hakika mali, Mwenyezi Mungu anasema hakika mali ambayo nimempatia mja wangu kwa njia za kisheria ni halali. Hakika mali niliompatia mja wangu kwa njia za kisheria ni halali. Na maana chumo lake lilikuwa ni chumo la halali. Allah ndio amekupatia mali kama yale. Na yale ambao umeachuma kwa njia ya kimakosa hukupewa na Allah. Jitafute wewe mwenyewe ulipewa na nani. Kwa sababu Allah mitaja katika hadithi amekupatia yale ya halali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea na hadithi, anasema Allah anasema wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, na hakika mimi nimewaumba waja wangu wote wako katika
fitra mzuri kabisa, wote wameelekea katika dini ya kisawasawa, dini ilionyoka. Hunafa ni ile tunasoma hanifa muslima, wote wamekubali katika fitra ya Kiislamu. Na katika riwaya nyingine katika maana ya hadithi anasema tahirina min almaasi, hunafa tahirina min almaasi, wamejitahirisha na maasi, wako safi kabisa, nimewaumba katika hali hiyo, wametoka hawana doa lolote la maasi. Waqila fil maana mustaqimina, wamenyoka vizuri katika line ya kisawa sawa, munibina liqabuli alhidaya, wameelekea kukubali uongofu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukasema ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu ashalitayarisha tayari kuchukua khairi, na ni umbile ambalo tayari limetayarishwa kukata shari. Tunapokosea sisi wanadamu kusurufu umbile kama lile, ndio pale tunabadilika, tunamfuata Myahudi au tunamfuata Mnasara ama tunamfuata Majusi au tunaifuata bia itupoteze. Marafiki wabaya, mazingira mabaya, na wewe unakuwa sasa umeacha ile msimamo yako ya haki, misimamo iliyonyoka ambayo imeelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukachagua njia za batili. Kwa hiyo hii ni hadithi ya pili, ikhwata al-iman, kwamba umbile la mwanadamu kwa mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umbile ambalo limekubali aqidatu tauhid. Fa aqidatu tauhid ikhwata al-iman hiya al-aslu alladhi kana alayhi Adam alayhi salam, ndio asli ya msimamo ambao kwamba ulipatikana kwa baba yetu Adam, ndio asli ya aqida iliyoko katika vifua vya wanadamu, vile vile kutoka kwa Adam na jili inayofuata mpaka zama zetu, ni asli mtu kuwa na aqida ya tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika suratul Baqara aya 213, kana an-nasu ummatan wahida fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin, umma wote uliopita walikuwa ni kitu kimoja. Kitu kimoja hiki ni kipi? Tutakuja kuibainisha katika maelezo. Ni kitu kimoja, wote wako katika mila moja, wanakubali mwelekeo mmoja kwamba Allahu wa rabbul alamin, Allah ndiye anastahiki kuabudiwa. Wote walikuwa katika mwelekeo mmoja, lakini baadaye mambo yakabadilika. Ile ilipobadilika, Mwenyezi Mungu hakuacha wanadamu katika hali hiyo. Fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin, Allah akawatuma mitume wajumbe wakiwabashiria watu mazuri, pepo, na wakiwahofisha watu na moto na yale ambayo inatuingiza motoni. Kwa tazama hii ni aya, huko nyuma kana nasu ummatan wahida kisha fab'atha Allah, wa umma wahida ala millatin wahida, wote walikuwa katika mila mimoja. Ai inna an-nasa kanu mujtama'ina mundu ahdi Adam, watu walikuwa pamoja kutoka kwa baba yetu Adam, ala dinin wahid, kwa ala millatin wahida ala dinin wahid, wote walikuwa katika mila mimoja, dini moja. Kwa sababu ushasema nyuma hapo, la tabdila li khalqi Allah, Ibn Abbas amesema la tabdila li dini Allah, kulikuwa ni moja tu. Uchafu ukapatikana baadaye, watu wakaacha ibada kumabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja akaeka ibada yake, wenye kuabudu maswanamu, wenye kuabudu miti, wenye kuabudu jua, wenye kuabudu moto, kila mtu kwa upande wake. Mwenyezi Mungu hakuacha. Fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, Mwenyezi Mungu akawatumiliza mitume wakiwabashiria watu pepo na wanao yale ambayo watawaingiza peponi. Naposema Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha, na kuomba pepo na yale ambayo yatanifikisha katika pepo. Wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha, najepusha kando na adhabu ya moto na yatakao nipelekea. Na Mwenyezi Mungu ametaja hapa
مبشرين بالجنة ومنذرين عن النار. كما mukifanya haya na haya ni pepo ya Allah inawasubiri, na mukitenda haya na haya ni moto unawasubiri. Kwa hivyo tulikuwa katika hali moja, na inaotilia nguvu maneno haya kwa tafsiri yake ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak ala shart al-Bukhari wa kadha sahahahu al-Albani. Hadithi hii ilipokewa na Ibn Abbas kama alivyoitaja al-Hakim katika kitabu chake رضي الله عنهما أنه قال كان بين نوح وآدم عشرة قرون. بين يا نبي الله آدم ننوح عليه السلام hapo katikati kuna karni 10. miaka mingapi hiyo? miaka mingapi? karni moja miaka 100. na mzee wangu karni 1000. baina ya Adam mpaka kwa Nuh ni kipindi kingi, sio? Miaka karni 10 ni miaka 1000. Sasa tazama katika miaka hiyo tulikuwa katika vipi? Hadithi nasema kulluhum ala shari'atin min alhaq. Wote walikuwa katika sheria ya kisawa sawa. Ala dini alislam. Miaka mingapi hiyo? 1000. Min Adam ila Nuh, hapo katikati watu wamenyoka kikweli kweli. Hatazama baada Nuhu hapo mambo yakabadilika. Fabaath Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Mwenyezi Mungu baadaye ndo akawa ni wenye kutuma mitume wakiwabashiria pepo na wakiwakhofishia moto. Sasa utapata kulikuwa katika hali mzuri, kana nnasu ummatan wahida fabaath Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin, kwamba mambo yalikuja kubadilika. Ndio pale Nuh anasema kila nikilingania watu hawataki kusikia kwa siri na kwa dhahiri. Mwishowe anaweka vidole. Mwishowe Nuh akasema ya Rabb la tadhar ala al-ardh min al-kafirina dayara innaka intadharuhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Kuliharibika. Lakini kila mtume Nuh na wanaokuja da'wa an'budu Allah wajtanibu tawagut, ani'budu Allah wajtanibu tawagut, mabuduni Allah peke yake na mujepushe na shetani. Kwa utapata ikhwata al-iman inathibitika katika aya hizi na hadithi mbalimbali kwamba tulikuwa katika aqida salima, na aqida kama hii aqida tawhid ilianzia kwa baba yetu Adam alayhi salam, akao ni mwenye kulingania aqida kama hii, aqida ya Kiislam, aqida sahiha, ala millati abina Ibrahima hanifan muslima. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah lam yakun ash-shirku aslan fil adamiyyin. Shirk ilikuwa haina nafasi kwa wanadamu. Bal kana Adam wa man kana ala dinihi min bayyinatin ala at-tawhid. Bal kana Adam wa man kana ala dinihi min banihi ala bayyinatin min at-tawhid. Kwamba Adam na vizazi vyake watoto wake walikuwa wazi katika aqida hii ya tawhid, litibaihim an-nubuwa, kule kuwafuata kwao mitume. Lakini kama tulivyoeleza, mabadiliko yanakuja kwa makosa ya masurufu yetu sisi kama wazazi, ama bia ambayo inatuzunguka. Fa Adam alayhi salam amarahum bima amarahu Allahu bihi. Baba yetu Adam aliamrisha kizazi chake watoto wake yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia teremka Adam, qulna habitu minha jami'a فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدَى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. هاي ni maneno Adam alayhi salam anaambiwa, waambie kizazi chako
kwamba uongofu ukiwa umefika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye atakubali kufuata uongofu kama huu, basi wajue watu hawa hawana hofu wala hawana husni mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Uongofu umefika na umeuchukua. Lakini walladhina kafaru, wale ambao wenye kukanusha uongofu kama huu, wakadhabu bi ayatina, ulaika ashabun nar hum fiha khalid. Kwa uongofu tayari amepewa Adam kuutangaza, anaambia watangazie kizazi chako, watangazie watoto wako kwamba uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio huu. Faman tabi'a hudaya fala khawfun, mwenye kufuata uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala hawana hofu juu yao, wanatarajia mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatakuwa ni watu wenye kuhuzunika yale mazuri ambayo watakwenda kuyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kukufuru na wakanushe aya za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi hao ni watu wa motoni, wataishi milele. Na kumetajwa khaliduna kwa sababu kukubali uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni upande wa tauhid, na kukataa uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni upande wa shirkiyat, na shirki Allah subhanahu wa ta'ala haisame, na mushrik ni mukhalladun fi nar. Kwa ikhwata al-iman, hili la da'wa ya mitume ni da'wa ya tauhid. Mitume wote kuanzia Adam mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakwenda katika ajenda moja peke yake, kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tulivyoanzia aliwatuma wajumbe wote kwenda kutangaza msimamo kama huu, ani'budullaha wajtanibu at-taghut. Na tauhidi ikhwata al-imani ilianzia kutoka kwa baba yetu Adam, ilianzia kutoka kwa mitume wote, anatuambia tumabudu Allah peke yake. Na hiyo ndo maana ya tauhid, ifradullahi bil ibada, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kinachohusiana na ibada. Swala tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, saum tufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, dua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, zote kila kinayoingia katika mafhumu ya ibada afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asifanyiwe mwingine. Na hayo tutakuja kueleza katika muhadhara wetu wa pili, ambayo ni dhiddu tauhid, kinyume na tauhid. Fa tauhid min a'zami ma amara Allah bi, tauhid ni katika makubwa yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Katika yale makubwa ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameamrisha ni at-tauhid, watu wampokeshe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peke yake. Na yale makubwa ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amekataza ni ashirk, waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala musimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Kwa leo hatutazungumzia shirk wala maana ya shirk, ili tuifahamu shirki kwa mapana na vigawanyo vyake, ili ujue unapoingia katika milango kama hiyo wewe unaitwa mushrik, na ima ni mawili, ima ni mukhalladun finnar, ni katika wale wanaokaa milele na milele katika moto, ima ni wale ambao kwamba watapata msamaha. Na ni shirki ipi ambayo inakuleta katika msamaha, na wewe ikiwa umeomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa leo ikhwata al-iman, tunafungua muhadhara huu kwa unwani hii au mabhathi hii ya kwanza, bidayatu dhuhuri aqidati tauhid. Hii aqidatu tauhid ilianzia wapi? Ilianzia kwa baba yetu Adam alayhi salam, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ashatueleza, na vile vile mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashatueleza katika hadithi kwamba umbile la mwanadamu liko tayari kukubali aqidatu tauhid ala millati abina ibrahima hanifan muslima, ambayo aqidatu tauhid kama tunavyoeleza maana yake ni nini, tusije tukatumia neno la Kiarabu kisha ikawa Kiswahili chake tunakisahau. Aqidatu tauhid ina mafumo gani? Kwamba hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, au ifradullahi bil ibada, kumpokesha Mwenyezi Mungu peke yake kwa ibada zote, kila ibada iende kwa Allah, kila ibada kwa Allah. Ina maana ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye kwa ajili ya riya,
usifanye kwa ajili ya sum'a, usifanye kwa ajili ya pengine kutafuta jah. Unapoingia uingie katika ikhlas peke yake. Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa, ambao tunaizungumzia, ambao ndio mila ya Ibrahim alayhi salam, na ndio dini aliyokuja nao mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo tumefungua unwani kama hii ya aqidatu tauhid hiya da'watu al-anbiya'i alayhi musallatu wassalam. Aqidatu tauhid ndio aqida ya mitume wote waliokuja nayo, na ikianza kwa baba yetu Adam alayhi salam. Nitasimamia hapa, pengine kuna swali ambalo linafungamana na darsa mtaniuliza, na ikiwa hakuna inshallah tutakutana katika durus zinazopita. Nimetanguliza darasa fupi kwa sababu ni mukaddima wa darasa yetu, na bila shaka mwafahamu wengine wanakuwa na shughuli mbalimbali na tunachukua muda mrefu tukizungumza. Ndio shekha ananiambia ala laqalli tujitahidi tuwe na saa kamila katika muhadhara ili watu waweze kufaidika na mambo mengine. Kwa hivyo kabla tujaondoka, ikiwa kuna suala ambalo linahusiana na haya tuliyozungumza, basi tuweze kuuliza. Ikiwa hakuna, tukutane inshallah katika darasa ya pili inshallah. Nami la Naam. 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 Safu tatu. Naam. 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 Ndio. Naam. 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 Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. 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 Nafsiri mato ungetufahamisha marji ya tafsiri kama hiyo, maana tuasikia upya hiyo tafsiri kwamba watu walipigishwa safu tatu, safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu. Kuna marji ya tafsiri kama hiyo tuweze kuifahamu hiyo talima? Ule wa kufundisha madarasa. Kwa hivyo kuna uzuri wa kuthibitisha, mimi sijasimama katika kupata tafsiri hiyo kwamba watu walisimamishwa Mwenyezi Mungu alipoumba wanadamu kutoka min dhuhuri, na ile vizazi wakasimamishwa safu tatu, safu ya kwanza na safu ya pili na safu ya tatu. Haya, wakapewa amri ya kusujudu, kuna waliokubali kusujudu na waliokataa. Sijasimama kuipata tafsiri kama. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri ikiwa kuna marje ya tafsiri kama hiyo tuweza kuifahamu, na kwa sababu katika tafsiri pia kuna at-tafsiru bil ma'thur ambazo zinakubalika kisheria, na kuna tafsiri zingine hazikubaliki, ni tafsiru bi ra'i. Tukifungua maneno hayo iko talimani ni kuwa tafsiri ambayo yatiliwa nguvu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambazo ni sahih, hiyo ni tafsiri ambayo ni bil ma'thur. Au itiliwe nguvu na maneno ya sahaba, hivi ndivyo tulivyofahamu kwa nani, kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni tafsiri ya kukubalika. Na ya kwanza kabisa ni itiliwe nguvu na aya yenyewe ya Qur'an. Kwa hivyo unapoona tafsir imepewa support na aya ya pili au aya mbalimbali, tayari yajibul akhdhu bi, ni lazima tuichukue tafsiri kama ile. Sawa? Nitakupigia mfano. Mwenyezi Mungu aliposema al-qari'atu mal qari'a, ametuliza swali sio? Wama adraka mal qari'a. Mtume hajui. Allah katafsiri qari'a katika aya tatu. Yauma yakunu an-nas kal farashil mabthuth.
Kwa hivyo ni siku ipi ya kiyama? Ni siku hii. Watu watakuwa kama parare wale watawanya. Hiyo ndo maana karya. Kwa utapata aya, imemtafsiri aya mwenzaki. Sawa? Ya pili, itafsiriwe na hadithi ya mtume, sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliposema hafidhu ala salawati wa salati al-wusta. Mulinde hizi swala zote. Sawa? Zote na swala ya kati na kati. Sahaba kwa hesabu yake swala ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ipi ndio itakuwa ya katikati, wakawa wamechanganyikiwa. Wakamwambia ya Rasulullah, salatu al-wusta ni swala gani? Mtume akasema salatu al-wusta salatu al-asr. Kwa utapata tafsiri ya kusema hafidhu ala salawati wa salati al-wusta salatu al-asr, tunapotafsiri hivyo tuna nguvu kwa mafumu ya hadithi ya nani? Ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukikosa huko tunakuja sehemu ya tatu, tafsiri sahaba ibn Abbas. Yakulu ibn Abbas fi tafsiri hadhihi al-aya kama ambayo tumesema hapa, la tabdila li khalqi llah, fa fassar ibn Abbas wa Mujahid wa Sa'id ibn Jubair katika tafsiri ya ibn Kathir, atilia nguvu maneno ya scholars wa tafsiri wakubwa, ibn Abbas, Mujahid, Sa'id ibn Jubair, fassaru madha? La tabdila li dini lidinillah. Kwa unaposikia mtu la tabdila li khalqi llah, hakuna nafasi ya kubadilisha dini ya Mwenyezi Mungu, baki katika msimamo ule ule wa dini ya haki, ujue hii ni kauli ya scholars, masahaba wakubwa, salafu na saleh wa tafsiri hii aya. Sasa kuna zingine tafsiru birai, tafsiri za maoni tu kutegemea Arabic language, lugha ya Kiarabu, hawatoi dalili ya Qur'ani nyingine, hawatoi dalili ya hadithi, hawatoi dalili ya wanavyoni salafu na saleh, sahaba tu Rasulillah ambao walishuhudia Qur'ani kiteremka. Tafsiri hii itakuja birai, na rai ni mbili, imma rai mahmud ambayo itakubalika, ambayo yuafiku al-Qur'an wal-aql, inafiki Qur'ani na akili na kubali jambo hilo, au rai madhmum ambayo haikubaliki. Sasa kuna dharura ya kupitia tafsir, isiwe tu kuna wale ambao waliingia katika tafsiru birai, katika mashekhe hao waliitwa ni wale hatibu layl, wale ambao wanaokota kuni usiku. Mwenye kuokota kuni usiku atabeba kilichokauka na kile ambacho kibichi, ndio hivyo wakawapa msema huo hatibu layl. Ina maana katika tafsiri zao wamejaza kila kitu cha uhakika na kile ambacho hakina uhakika, ambao ni sahiha na ambayo ni dhaifu. Kwa hivyo sisi tusimame katika msimamo wa aya. Mwenyezi Mungu alipowaambia alastu bi rabbikum qalu bala, kwamba wote walikubali, ima iwe ni njia hiyo waliosema, waliomba msamaha kisha wakarudi, lakini mwisho walisimama bala. Sasa basi leo tushafunga chapter, nyote mshakubali, msije siku ya kiyama mkabadilika. Tumefahamiana ndugu yangu? Kuna swala lingine ambalo linahusiana na haya tuliyozungumza au tumetosheka? Naam. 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 Naam Kristo. Naam. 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 Akhira. Ndio. Ukasimama. Kwanza turudi katika swala lako uliposema mimi nimezaliwa, wazazi wangu ni wa Kristo na mimi ni Mkristo. Kwanza tukanushe hapo. Kwa sababu mafunzo ya kuambia la, na wewe si Mkristo. Ulipozaliwa wewe si Mkristo. Wewe uko katika msimamo wa haki. Mpaka uje hiyo stage ambayo tunazungumza fa abawahu, kwamba wazazi wawili yuhawidanihi, washamtweka ule mtoto. Umemzoesha kwenda naye rudi akaukubali Ukristo, akaukubali Uyahudi. Sasa hapo tutahukumu ile swali lako kwamba mzazi Mkristo na wewe Mkristo. Sawa? Sasa swali la pili anasema mtoto yule anamwambia mzazi wake nataka kuislimu. Mzazi amwambia hatuko radhi, ina maana hatuko radhi na wewe. Sasa swali lake kama nilivyofahamu ni kuwa je, atafuata radhi za wazazi kwa hawako radhi na yeye kiislimu, ama atafanyaje? Si hivyo ndugu yangu? Bila shaka nafikiri jawabu sote tunafahamu. Zo. Haya munisaidie, kwa vipi? Afanyaje? Afuate radhi za Allah, sio aitafuta dini ya haki.
radhi za mzazi hapa zikuathiri, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil wa in jahadaka wa in an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, kwamba lau wazazi wako wawili hata wawe ni Waislamu, acha hawa ni Wakristo, hata Waislamu wanakuamrisha baya la shari, pengine hilo la shari ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, fala tuti'huma, usiwatii wazazi hao wawili, enda nao kwa mengine ya kidunia, mambo mazuri, wa bin walidaini hisana, hujakatazwa, mfanyie wema vile vile, wala usimpige vita ukamba sasa wewe ni kafiri kwangu, mimi ni adui. Msome Ibrahim alayhi salam kwa babake, sio babake alikuwa mbaya, lakini pia katika kuongea kwake alikuwa kiongea na babake vizuri, ya abati, amambi ya abi, lugha ya ustarabu yenye tabia mzuri, kumuita baba kwa huruma. Lakini katika kumuasi Allah usimtii, huna haki ya kusikiliza wewe, madamu ushakubali haki utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiingia siku ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, umekuwa msafi kama siku uliozaliwa na mzazi. Ona, kama siku uliozaliwa unaregeshwa kule kule katika umbile salama, bado halijachefuliwa na yoyote. Kwa hiyo hakuna kumtii kiumbe toa ile ndani yake ikawa ni kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tumemalizia nafikiri. Hakuna swala lingine. Tumuomba Mwenyezi Mungu. Naam. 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 Nafikiri tume swala hili lilikuja hata mwaka jana nadhani katika darasa yetu ya swala kama hilo. Ikhtilafu ya wanavyoni kwamba alikuwa katika janna ipi na janna ipi, kuna wengine wakatafsiri kwa juu mlima akaambiwa shuka, wengine wakatafsiri ile kwa upepo na swa katolewa. Hii ni ikhtilafu ya tafsiri ya wanavyoni. Tulieleza kwamba ni ikhtilafu ya wanavyoni katika tafsiri. Wanaochukua alikuwa kwa peponi haswa watapata hoja kwamba ibilisi haingii peponi, aliingiaje kumpoteza, si ndio? Wengine sema alikuwa juu ya mlima akaambiwa alikuwa mbustani, shuka sasa nenda huku. Kwa hiyo yote hizo ni tafsiri ambazo tunatakiwa tuzikubali, na wanavyoona wamefanya tarjihi kwa njia zao. Sisi ni kuamini kwamba alikuwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa teremka. Kulna bitu minha jamia paka mwisho. Nafikiri tukomeni hapa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ittinaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.